Leo unataka niweze kuzungumzia kitu kinaitwa majira. Amini usiamini, katika ulimwengu huu wengi wanahangaika sana kwa sababu wamekosa kwenda na majira. Sizungumzi kwenda na saa tunavyojua sisi, lakini nazungumza kwenda na majira ya mbingu, majira yake Mwenyezi Mungu. Kila kitu Mwenyezi Mungu alichokiumba, alikiumba kwa manufaa ya binadamu. Kila kitu unachokiona, sio jiwe, sio mchanga, sio mti, sio mnyama, kila kitu kimeumbwa kwa manufaa ya binadamu. Na manufaa haya yanakuja hivi ya kwamba kila kitu kilichoumbwa kinategemeana. Binadamu akienda nje ya kitu kilichoumbwa, basi atapata shida. Kwa hiyo leo hii elimu ambayo mtu yote anamnyima binadamu wa kawaida kujua ni ile swala la majira. Jua limeumbwa na sababu, mwezi umeumbwa na sababu, miti imeumbwa na sababu, na vitu vingine vingi vimeumbwa na sababu yake. Kwa hiyo kama kawaida tunajua kwamba tukiathiri kitu ambacho kimeumbwa, basi kile kitu kinaweza tudhuru sisi moja kwa moja ama wakati mwingine. Na mimi ningependa niweze kuzungumzia kitu kimoja rahisi kabisa. Hautaweza kufanikiwa katika maisha yako, na kama utafanikiwa utahangaika sana, kama hauendi na majira ya mbingu. Kwa kizungu tunasema kwamba you will never succeed in life if you are not connected with the clock of the universe. Wewe usidhani jua linachomoza asubuhi na kutua jioni ikawa ni rahisi rahisi hivyo. You need to be connected na ile timing ya jua, kwamba jua linapochomoza upya, hiyo ni siku mpya, na linapotua, hiyo ni siku imesha. Wachana na majira ya usiku. Usiku mwezi unawekwa pale, na pia kile ni kifaa kingine kimewekwa na Mungu kuweza kukuletea connection nyingine. Zile nyota zinapokuwa, amini usiamini, ni kwamba mtoto wa Kiafrika kizaliwa, ilikuwa ni lazima wazee wafanye ile science ya Afrika na kuweza kusoma mbingu inasemaje, ili kaweze kujibu na kutueleza kwamba mtoto huyu amekuja katika dunia hii kufanya nini. Pia ilipofikia ni swala la wapenzi, wazee walikuwa lazima wakae, huyu kijana kabla aoe huyu binti, ilikuwa lazima wasome mbingu inasemaje kuhusiana na huyu kijana, kuhusiana na huyu binti, ili wahakikishe kwamba kama huyu binti ni daktari, basi na yeye aweze kupata mchumba wake ambaye ni daktari. Lakini hawakuwa wanaangalia sura wala nini. Kwa hiyo ukijua msikilizaji, kuna kitu ambacho tumekosa sana hapa Afrika. Ile science from the beginning. Ndio hicho mzungu amengangania kukiondoa, na tusipokirudisha leo hii tutakuja kuhangaika na kulia na machozi. Ni lazima tuweze kuenda na majira yaliyowekwa na Mungu.